Huyu mama anaeleza kwamba kijana huyu amemaliza kidacho cha kwanza waenda cha pili, yuaishi nyumbani kama mdogo wangu, mtoto wa mamangu mkubwa. Asema akawa analala barubaru kama huyu pamoja na watoto wangu wadogo. Wanalala kitanda kimoja. Barubaru ambaye amekamilika kwenye ile adolescent age, fi umri almurahaka, alala na mtoto wa miaka 7-8, yualala naye kitanda kimoja. Athari iliyotokea, siku moja yule mfanyikazi wa nyumbani katika kusafisha ile rumu, kila akiingia asikia harufu mbaya lakini haioni. Mwisho akamwambia mama, hapa kuna harufu mbaya. Yule akamwelezea yule mama, akamwambia hapa kuna harufu mbaya na kila leo yaongezeka. Wakajaribu kutafuta hawaioni. Mwisho mama akasema hii harufu yatoka nyuma ya hii wardrobe kwenye lile kabati nyuma yake. Wakamwita mlinzi aje wasaidie, kama wanawake hawana nguvu. Wakaliondosha kidogo kabati, wakapata panti za mtoto ndio zenye harufu ile, zimeoza maji machafu. Wakaanza kumuuliza kijana, hakusema, lakini yule mtoto mdogo alipoanza macho makali ya mama akasema, huyu kila leo hunifanya kitendo kibaya. Lakini mama aliondoka kwenda polisi kushtaki. Njiani mtoto wake mdogo, hapa ndipo panaponisikitisha. Mtoto huyu, jamani, maovu yazoeleka. Maovu yazoeleka. Tueni walezi wazuri. Yule mtoto amshika nguo mamake amwambia, usimpeleke polisi, sisi ni wapenzi, twapendana. Tunapendana. Huyu akifungwa utaniumiza. Ashazoea. Sasa kisa hiki nakusudia nini? Angalia mwalimu aliyefaulu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, muru abnaakum bisalati wa hum bisab'in wadhribuhum bi 10. Alafu Mtume akasema, wafarriquhum bainal malaji, waamrisheni watoto wenu kusali kwa umri wa miaka 7, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala ni kinga ya kukataza maovu na machafu. Na wakifika miaka 10 mwapige, na wakifika umri wa miaka 10 kuendelea hapo, adolescent age inaanza, watenganisheni katika kulala. Mama huyu ameipata athari hii kwa sababu hakuiga mafunzo ya malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadhakir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.